Nasema hapa leo sitaki mambo ya handshake. The political arena in Kenya is a game of chicken. Tuanze na chini huko safari hii. Ndio tupange ajira ya vijana. Hapa chini. Ndio tupange biashara yenu. Hapa chini. Ndio tupange kilimo kwanza. Hapa chini. Yaani hapa bottom. Hapa chini. Alafu tuende up. Yaani bottom alafu up. Yaani bottom up. And today we sank into the game of mind played by politicians. 2 years ago, President William Ruto had a message to the opposition to cash, bank and keep the receipt for themselves. Waliletea fujo Moi mpaka wakapata cooperation. Wakakuja wakasumbua Kibaki mpaka wakachukua nusu mkate. Wamekuja wakazungusha Uhuru hapo mpaka wakaenda na handshake, program yetu ikapotea, BBI ikaendelea, tukazama, tukaingia kwa madeni. Sasa mimi nimewaambia hii serikali hii, mimi nawaambia hii serikali ni ya mahasla. Hakuna nusu mkate, hakuna handshake, hakuna hiyo borojo. Hawa wananchi walimaliza kazi ya viongozi tarehe 9 mwezi wa 8, wakagawa viti yote. But what did Odinga had to say on Ruto's statement? Wameniitisha mimi ati yo jamani, watu ambao wanapenda mambo ya kufanya maandamano, ati wanataka handshake, sijui nini. Nasema hapa leo sitaki mambo ya handshake. And to avoid any member of the opposition from penetrating into the government, the DP Rigathi Gachagua took the role of the government security officer. Sasa mimi naenda Colombia kutafuta soko ya kahawa, alafu nipite Cuba. Lakini nimepanga. Hiyo ikulu nimeweka mitego kila kona, kila kona, kila kona, kila mahali nimeweka. Na niko na watu wa kunipigia simu. Wakionekana tu karibu naambiwa. Kwa sababu uwezi mtu ameharibu serikali ine umukubalie akuje ya tano. Si ataharibu. It seems like Gachagua's trap was weak enough and the opposition brigade made their way deeper into the president's system under Gachagua's security watch. I have now forwarded the name of John Mbadi Ngongo to the Ministry of National Treasury and Economic Planning. The Honorable James Opio Wandai, Ministry of Energy and Petroleum. The Honorable Hassan Ali Joho, Ministry of Mining. But 2 years ago, mimi, I don't even dream of engaging with them. Ati huyu akitaka aje aongee sio na mimi nionge na Ruto nini? Mimi nikamtafute atanipa nini? Wilbaro. And immediately after nomination into the cabinet, just within the same lane, I have now forwarded the name of the Honorable Wycliffe Ambetsa of Paranya, Ministry of Cooperatives and Micro, Small and Medium Enterprise Development. But early before, even Oparanya was not left behind in attacking President Ruto, and different from others who attacked the president verbally to him, he chose a model of using his social media and writing through his X account. And to play safe, this is the statement that gave John Mbadi, a top government critic opposition master in the National Assembly, and his ministerial nominee position. If you want to know that economy is stabilized, you will have to check the interest rates. The interest rates, Mr. Speaker, on government premium instruments like treasury bills and bonds are in the region of 16% and 18%, signaling that our banks would definitely and certainly charge around 24%. That is not an economy that has been stabilized. Mr. Speaker, our shilling is on a free fall, we know it. And no matter how many excuses you give us about it, we deserve answers to that. Mr. Speaker, the other issue that we need to look at, is inflation down? The answer is no. Actually, the only inflation that has gone down is food-led inflation. As I sum up, kindly Senator Mandago, what do you have for those in the political field? Usiweke maneno ya siasa kwa roho tafadhali. Weka kwa lungs. Ndio ukipumua tu after election. Akwenda. I almost defected to opposition. But on my way, when I was going to where Raila was,
Alafu Raila akaniambia niweke sifuria kwa kichwa. Nikarudi kinyuo kifutifuti. Ndio nikasema mwanaume mzima kuweka sifuria kwa kichwa. Davis Karani, Political Irony, GBS Live. Aende akingoja.